Ngengi. I'm a pilot. Wacha ni start na Kiswahili ndio wa Kenya wote wanisikie. Wale wasikie Kiingereza. Mimi ni pilot. Nafanya na idara ya Okeniko State, mimi pilot wa state. Let's start with your names and what where you're going. Yes, my name is Dennis Muigai Ngengi. Nilikuwa natoka kule Nyeri. Nilikuwa naelekea Nairobi. Nilikuwa nyuma hiyo gari, Mercedes. Hiyo gari ndio governor tu ndio aweza kutuasha. Alikuwa confused ama driver.